magari tuacha Kakamega wengine vijana wakangangana kuona vile wanafika kwao nyumbani. Kilio ambacho kinahitaji msaada. Inchi pia wakaichini waangalie jinsi ambavyo wanaweza kusaidia vijana hasa kupitia talanta mbalimbali. Kikosi cha Vihiga Bullets kilichoanzishwa mwaka 2018 kilianza msimu huu kwa msukosuko. Ukosefu wa fedha za kufadhili safari za mbali ikawa swala kuu kambini. Mwanzoni mwa msimu huu klabu hiyo ilianza safari ya kusaka alama dhidi ya Posta Rangers. Mechi hiyo wakaipoteza 2-1 ugenini kabla ya kupoteza mikononi mwa mabingwa watetezi Tusker. Mwanga ulionekana kuanza kung'aa walipopata ushindi wa 4-2 dhidi ya Nairobi City Stars tarehe 18 Januari ambapo Vincent Ogola alipachika wavuni 3. Huo ukao mwisho wa kikosi hicho kutia neno ushindi kwenye vitabu vyao huku wakipoteza mechi 6 kati ya 7 walizocheza. Kwa kile ambacho kilidhihirika kuwa nje ya uwezo wao, Bullets haikucheza dhidi ya Sofapaka ugani Kasarani Annex na Batoto ba Mungu wakatunukiwa 3. Vijana walikunywa tu chai na wakavumilia ndio tukakuja hii game. Because tulienda ona tena tukizidi kupeana wakova itakuwa very rough for us. Siku 4 baadaye, vijana wa Patrick Owoko waliwasili ugani Nyayo kwa mechi yao dhidi ya AFC Leopards japo kwa machovu. Kulingana na mkufunzi Owoko, kikosi hicho kilisafiri muda mrefu bila hata kupata mapumziko. Unajua first of all game vijana walianza wakiwa low. Pia kulingana na challenge hizo, unajua vijana walisafiri asubuhi. Kipute hicho wakalazwa 1-0 na baada ya mechi wakasalia ugani wasijue la kufanya. Kupitia ukurasa wa Facebook, Vihiga Bullets ilichapisha ujumbe wa kuomba wahisani kuwachangia shilingi 30,000 kuwawezesha kufika nyumbani kaunti ya Vihiga. Nahodha Lucas Waitera amezungumzia hali ngumu kambini na kutaja kwamba hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Hali ya Bullets sio nzuri, yani ni imefika mahali ambapo mtu sasa unajisimamia kwamba pia kuna ule msukumo kwamba unaweza ukakuwa na zile nguvu za kuenda uwanjani ukafanya mazoezi kwa bidii sana, sababu unaweza ukajiumiza alafu kutoka pale kwenda kupata hali ya kujisimamia na kuwa ngumu. Bullets iliponea kupigwa shoka la kushushwa daraja msimu uliopita baada ya shirikisho la soka kutupilia mbali matokeo ya ligi ya kamati shikilizi. Kwa sasa Bullets imesalia kwenye nafasi ya 17 kwa alama 4 pekee wakijiandaa kumenyana na Ulinzi Stars Jumapili. Vijana hao bado wanashikilia matumaini ya kufanya vyema na kukwea jedwalini. Wamerai wafadhili kujitokeza ili kuokoa jahazi yao dhidi ya kuzama. Nikiripotia Radio Citizen kutoka Nairobi, jina langu ni Kasaine Makala.